lazima ufunge mtumba ndio tuweze kushona nguo mpya hapa katika taifa letu la Kenya. Wewe umekaribishwa my friend. Ndio kama naelewana watu wa Jambu. Tunaelewana? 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 Na mimi nataka niwatangazie vile vile niwaambie hivi. Watu wale ambao unalipa rent saa hizi ya shilingi 1000 mpaka 10000. Sasa tutafanya kazi na wale wote ambao wanajenga manyumba, tutawasaidia ili wajenge manyumba kwa bei nafuu na waweze kuuza kwa bei nafuu, kwa sababu tutawasaidia na mambo ya pesa, kwa sababu pesa ndio inawasumbua. Ndio gharama ya nyumba ujenzi inaenda juu. Ndio mtu wa Kenya anaweza kununua nyumba kwa shilingi 1000 alipe mortgage, baada ya miaka 15-20 hiyo nyumba analipia inakuwa nyumba yake. Tunaelewana watu?